Mtazamaji wa Homeland TV ni siku nzuri kabisa ambayo tunahesabu masaa machache sana kuelekea ama siku moja tu imesalia kuelekea siku ya Malkia wa Arusha, siku za tuzo za Malkia wa Arusha ambapo itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu hapa wa 3 siku ya Jumamosi na itafanyikia hapa Point Zone Resort. Na kama kawaida basi tumekutana na wadau mbalimbali ambao wameweza kuwezesha siku hii hapa, lakini hapa tuko na kiongozi mkubwa kabisa wa serikalini naye anahusika kabisa na masuala ya sanaa, masuala ya utamaduni, na atajitambulisha na atatuambia kuelekea hii siku ya Malkia wa siku ya tuzo za Malkia wa Arusha kitu gani kikubwa ambacho basi wao wanakitegemea na ni kwa nini kama serikali wanaona kuna umuhimu labda pengine wa hizi tuzo kuendelea kuwepo hususan hapa jijini Arusha. Mimi naitwa Jenny Silayo kutoka Triple A FM lakini pia kutoka Homeland TV. Karibu sana mtazamaji. Moja kwa moja ningeanza. Karibu sana uweze kujitambulisha kwa majina yako na wewe ni nani haswa ili watazamaji waweze kukufahamu. Asante ndugu mtangazaji. Mimi ninaitwa Lucy Jilanga, ni kaimu afisa utamaduni jiji la Arusha. Nimefurahishwa kwanza na hizi tuzo ambazo tunazitoa sisi kama wasaidizi wa Basata. Tunasaidia katika kuratibu tuzo hizi ili tuzo hizi zikapate kufanyika kwa haki, wagombea wote wa ngazi zote wa biashara mbalimbali wakaweze kupata haki zao na tuzo zao kwa kadri ambavyo watu wameweza kuwapigia kura na kupenda sana bidhaa zao au shughuli zao wanazozifanya. Kwa hiyo shughuli hii imeanza tangu mwaka jana, zoezi hili lilifanyika na tulijitahidi kuratibu na haki litendeka kwa watu wote. Pia mwaka huu linarudiwa tena hapa hapa jijini Arusha. Wajasiriamali mbalimbali watapata tuzo zao, wote waliogombea, waliopigiwa kura, haki itatendeka na watapata tuzo zao. Lakini tunapenda kuendelea kuhimiza zaidi tuzo hizi zisishie Arusha tu, kwa sababu Arusha ndo tumeanza. Sasa tunatamani tutoke nje ya mikoa yote. Nafikiri kuanzia mwakani tutawahimiza hao wenzetu wanaosimamia Fide Entertainment ili waweze kutoka nje ya mkoa wa Arusha na kufanya pia sehemu zingine. Lakini pia tuhakikishie wajasiriamali wote kwamba hizi tuzo zitatolewa kwa haki na sisi tutaratibu na kusimamia ili kusudi sije kaonekana mtu amepata kura nyingi alafu akupata tuzo. Kwa hiyo tuzo hizi tutazitoa kwa haki kabisa na tumeliratibu zoezi hili tangu mwanzo, limekwenda vizuri na maandalizi yamekwisha kufanyika vizuri. Labda niwahimize tu wajasiriamali wengine wasione shida katika kujihusisha katika kugombea tuzo hizi. Kwanza watakuwa wakitangaza kazi zao, wakitangaza biashara zao na bidhaa zao ambazo wanazitengeneza. Na tunashukuru zaidi Fide Entertainment kwa sababu wameanza chini. Wanatoa zawadi hizi hata kwa wajasiriamali wanaotengeneza sabuni, wajasiriamali wadogo, watu wa mahoteli, mama ntilie. Yaani tumegusa katika nyanja zote. Kwa hiyo kila mmoja atapata haki yake kulingana na jinsi ambavyo bidhaa zake inaweza ikauzika. Okay. Kio kama waratibu wa eventi hii hapa ya tuzo za Malkia wa Arusha, unadhani kwa kupitia tuzo hizi zinamweka katika nafasi gani mwanamke? Asante sana. Tuzo hizi kwa kweli zinamfanya mwanamke kwanza ajiamini. Ndio. Aamini kwamba kile anachokitengeneza kumbe kuna watu wanaweza wakakikubali. Jamii inakikubali na inaweza ikanunua bidhaa zake na akapata tuzo hizi za kitaifa kabisa, akaonekana kwamba kumbe kile anachokitengeneza ni sahihi. Kwa hiyo mwanamke kwanza atajiamini, mwanamke atakuwa mbunifu zaidi na mwanamke anaweza kusimama mwenyewe katika kusimamia familia yake bila kutegemea utegemezi mwingine. Kwa hiyo tuzo hizi kwanza zinatangaza pia biashara za watu mbalimbali, shughuli wanazozifanya, wanajitangaza ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Ni kama serikali. Naamini mna nafasi kubwa sana ya kumshika mkono ama kuwashika mkono waandaji kina Fide Entertainment. Mwaka jana alianza, tuliona ukubwa wake japo ilikuwa kwa mara ya kwanza. Mwaka huu pia tunaona mwamko ni mkubwa sana. Na nyie kama serikali mnatuahidi nini sasa ama mnawaahidi nini waandaji wa tuzo hizi? Kwa sababu tukiangalia ni Fide Entertainment peke yake imekuwa ikiandaa tuzo hizi. Hasa kwa kuanza kwake, hata kama watajitokeza wengine na wengine, ila kwa sababu tayari Fide ameanzisha hii kitu, mnatuahidi nini kama serikali kwa miaka ijayo au kuanzia mwakani au baada ya miaka kadhaa ijayo?
Mimi nafikiri kwanza nimpongeze sana Fide Entertainment kwa kuthubutu kuanza na mpaka kufikia hatua hii kubwa ambayo tunaweza tukaiona sasa watu wengi ndani ya mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha. Sisi tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha pale ambapo watahitaji ushirikiano wa serikali, kwa sababu tunajua mchango wa Fide ni mkubwa sana. Watu watakapoangalia hii nani function yake watajifunza, na pia wataweza sisi kama serikali wale watu tunaweza tukawanyanyua mikono tukawashika mkono. Kwa mfano pale halmashauri ya jiji la Arusha tunatoa mikopo kwa vikundi mbalimbali vya kina mama. Kwa hiyo kupitia hii ipo elimu itakuja kutolewa kwamba kuhusiana na nini na kupata mikopo katika vikundi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tutakuwa tayari kuwashika mikono wale wajasiriamali ambao watataka kuanza na watahitaji sapoti ya serikali. Kwa hiyo kupitia Fide Entertainment watu wataona fursa mbalimbali ambazo wanaweza kufanya na ambazo walijaribu kuthubutu kufanya labda wakashindwa kwa namna moja au nyingine. Basi kupitia hii entertainment ya Fide tunaweza tukajifunza vitu vingi, na sisi kama serikali tutatoa ushirikiano katika kuelekeza ni wapi ambapo watapata mikopo hii ya vijana. Na mikopo yetu sisi pale halmashauri ya jiji inatolewa bila masharti yoyote ya kwamba kulipa kurudisha na riba. Kile ulichokikopa basi hicho hicho ndio utakachokirudisha. Kwa hiyo Fide Entertainment anatusaidia sana katika kutangaza hili swala la ujasiriamali hasa kwa wanawake na vijana. Okay. Uitoko ni nini sasa kwa watu wote, lakini pia naamini hizo tuzo ni za kina mama, though waga zipo pia na za wanaume. Kuna kipindi Fide ameshai kutoa, lakini unawaambiaje sasa wanawake zaidi, kwa sababu hapa tuna base kwa wanawake zaidi. Kwa sababu wao ndio jeshi kubwa, na wanawake miaka ya nyuma walikuwa kidogo wanaonekana wako nyuma. Una wito wako ni nini kwa wanawake wengine pia? Wito wangu mimi kwa wanawake ni nawaomba wanawake wasiogope kujaribu kuthubutu, kwa sababu uwezo ukasema Fide ni mtu labda msomi sana au ana akili nyingi sana kuliko sisi wanawake wengine. Hapana, ni kwamba amethubutu na kujaribu. Kwa hiyo ninawasihi wanawake katika ngazi yote mjini na vijijini wajitahidi kuthubutu kufanya chochote. Sasa hivi sisi wanawake sio wakubweteka, hatuna zile tabia bwete za kukaa nyumbani tena. Wanawake sasa tunatakiwa tutoke tufanye shughuli mbalimbali. Na Fide Entertainment imetuwekea mwongozo sasa kwamba tuonekane kwamba sasa tunatakiwa sisi wanawake tufanye nini. Kwa hiyo wanawake tujifunze kupitia hili, tuanze polepole, tuanze kidogo kidogo, na mwisho tutafikia malengo yetu na tutasimama kama sisi wanawake. Labda mimi tu niwaalike sasa wafanyabiashara wote, wajasiriamali wote, na wale ambao wanatamani kuwa wajasiriamali lakini hawana pa kuanzia. Siku ya Jumamosi ni siku ya kupata fursa ya wapi uanzie. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa wingi, tujitokeze, tuje tuone wanawake wenzetu wamefanya nini, na wale waliopata tuzo na hata wale ambao hawatapata tuzo, basi kuna elimu ambayo itakuwa inatolewa na kila mmoja anaweza akanufaika kwa namna moja au nyingine. Niwasihi sana na niwaombe sana wakaribie kwa ajili ya kushuhudia hizo tuzo za Malkia wa Arusha. Tuzo za Malkia wa Arusha. Usikose wewe mjasiriamali wa Arusha, usikose kabisa siku hiyo, jiamini. Amesema kwamba ni wakati sasa wanawake kuweza kujulikana zaidi, kuweza kutambulika zaidi na kukuza biashara zao kupitia tuzo hizi. Lakini pia ameipongeza Fide Entertainment ambao basi ni waandaaji wa tuzo hizi za Malkia wa Arusha, ambapo ni msimu wa pili kwa kipindi hiki itakuwa ni msimu wa pili, na amesisitiza basi wao kama serikali wataendelea kusimamia zaidi tuzo hizi ili ziweze kufika mbali na wanawake wazidi kuinuliwa zaidi. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Homeline TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe uweze kupata kila kitu kule. Mimi naitwa Jenny Silayo kutoka 88.5 AAA FM, lakini pia kutoka Homeline TV. Asante.